lakini wa Kenya ni wangori. Osha zamisho le boy wa. Alienda Zambia bwana. In heaven there is no beer. That is why you are drinking here. Oh. And on the day that you will be here, your friends will be drinking your beer. Our forefathers. Hey, what's good, players? Yeah, what's good? What's happening? So why you sitting over there? You got nothing to do. Film stylist got something for you. They're gonna get you in the mood with some appetizer. Cocktail on the menu with some fire. Logan and Malik got the show on fleek. Film stylist number one on the list. Chilling out with Wendo when sometimes Aaliyah. I gotta get online and check out the next vlog by Film Stylist. Film Stylist. Or I'ma just watch it in the booth. Hizo ndio mangoma wazae wetu anaimba pale hivyo club before curfew. Yeah man, what's up guys, this is Film Stylist. We are back again on Triple P with another video. Bang bang. Yes sir. So first trending topic of the week. So yesterday, breaking news, I was having my lunch, nikapitia pale nikuwa KTN ama ni NTV, I don't remember the channel clearly, but nikaona breaking news. Form 4s and in grade 8, I'm in grade class 8, you had to send me to class 8. Yes, and class 4, back to school on Monday. Like in Miss Elevi, class 4. Again, what's going on? Changanya wazazi, ba. Anambia ma teachers waende shule, ma student awakuji, tena sahi. Ba, yonadi walimu walifagia shule. Walimu walifagia shule, alafu anenda anasema ati, tuta announce further dates. Senyawa walimu walibebufa, lakini zini jo. It shows me how this education system is full of confusion. Lakini unajua watu wengi kinachuo watakumbuka unajua what is biology? Unanakwambia wasata sana unacheki. So these kids they will go to school wamesahau because wameka from school eight months. Hey, 8 months actually 10. But I really don't understand why kuna wengine wanaenda shule na wengine are not supposed to go to school, but although it is, university students 4th years are in school. Full effect, but that's to do exams. That's to do exams, but that's to ring in projects. But I don't know, I think it's a good move. Finally, kids go back to school. And for the rest, you can just enjoy your blankets, laleni. Next year. Yeah, next year, I'm sorry, laleni. Form 3, form 2, form 1, class 1, 2, 3, 6, 7. But I don't think what are rudia, they will continue. Whatever the case. Sasa, acha nikuulize, women da shule only for like a quarter of a quarter of the year, man. The calendar year for education. What an MBA, Mimi, nilikuwa nenda nyumbani for 1 month. Narudi, I can't even write. Month moja tu, that's why niambia mtu ameka at home for 3 quarters of the year. That was crazy, man. Yes, of which schools again won't be, I think they'll close for December holiday by like 20th. So it's not even 3 months. No, the problem is how must do akirudi shule. Walimu wamekaa idle for more than how many months? 10 months. Walimu wako na machungu. Utabondwa. Kwanza unajua mtu anakuwa daro hivi anajaribu kuandika hivi, alafu kichwa inakuja injerejo itaki asira. Kwa watu wameiva. Kwanza unajua umeelewa mbona? Mtaumia. Basi mtapata tabu. We wish you all the best. Basi mimi natakuwa na tu siko baya. Mimi natakuwa kuna hizo mafaki. Unajua zitakuwa zile but TikTok dances zile. Unaona? TikTok watu enter unapata watu hapa. Watu wako tu hapa. Ini je reto itaki. Lakini ina noma. Lakini ina noma man. Anyway, as long as students will be safe at school, everything will be okay. So as long as they, you know, you need to trust our government at the end of the day because they know best. Yeah, so and we wish them all the best their final year in their final, lakini from class 4 to what are you finalizing, but success for form 4 and class 8 mazee, success as will be it will be your final months year, final months, because you are doing exam on March. That's what I had. Success and all the best. Second trending topic.
Edgar Barry is back, baby. Back with a third, with a banger. So the last time, nani anapeleka court? Natalie Tewa ndo alimpeleka. These are rumors. Rumors like that. You can find yourself on the on his YouTube page. Instagram. Ngizi tajali. Mimi nakumbuka scandal me, I remember. It was Natalie Tewa who found it. So I don't know. Ivan, jichunge jo. Utasikia tu appetizers tea. Nakumbuka Edgar Barry was poisoned. Alienda kukula samaki. That guy was nini? Was poisoned. Alienda kukula. Alienda kukula prawn salmon yoni. Alienda kukula squid. Squids akamka asubuhi. Alienda vitori ilikuwa hivi. Ubu alienda kudish. I think ilikuwa bezi ya nini tu. Cafe. At cafe fulani. So jamaa ame dish hivi. Hizo vitu zikuwa zimelala manini. Alafu macho zake zikaanza kufura. And then funny thing ni like the managers and everybody alikuwa hapo, people were not even responding, no one was calling the nini, medics nini nini. That guy ended up once unconscious aka. But sasa hii boys ameruhi kwa na mdomo ni mbaya, stop kuingilia issues za watu. So lakini wajua kwa na ex mwa ameshindwa ku move on, utajipata kwa ex lakini sasa unajua the thing mimi naweza sema ni moja Achini mauchungu na cheki. Tu wanataka ku make money. True. So whenever somebody says something about you on social media, just keep it on the low low, because at the end of the day they're looking for your attention. Your attention gets them money. So if you react, you get reacted upon. So mimi naweza sema tu ni hivi. Etienne Edgar Bina umuwa anapenda wa Simba. I'm always too. Until bro wataingilia story yako. Mimi ataingilia story yangu na para mimi dodo. Hawa ndo nakujaga ni description. Utatolewa description. Huko tu. Pole na uliona poko alitolewa paka video. Atakatoa video ya baby mama. Wewe utatolewa. Nashangaa hata mimi sijui baby mama. Logan baby mama. Mimi nimeona nyumba runda huko. Nimeland grab nyumba runda. Unajua sisi wetu ndio tunaona islands eh. Atuangi nezi story ndogo ndogo hizi. Wapi Kenya? Wapi Kenya mtu ananunua akuna story la kugrab island? Hakuna, ni mijingo tu. Which one is country versus country? This is the own islands. But me si find iyo ku expose wase iyo. Wasa wachane na wase like bro, that's his hobby. Yeah, exactly. Ukiwa mtu hiyo ulianza kusema when I grow up I want to be an expose ama ni exposer. Unajua wase they remind me of my younger bro. Kitu kidogo tu manze ana. Kitu kidogo tu ana yavi. But at the end of the day, Edgar Barry is back, baby. Exactly. Maybe. Let's move on to the next segment. So, the next segment will be a very special one and a very heartful one for me. And me too. And me. We will be doing a sports review, eh? But when you have a ikitoi wa Africa, Manchester United, Crystal Palace, Manchester United, eh? Wana unagongwa. Unajua sisi hata tulifunga tu bao moja. The only thing sisi tunaweza funga ni mdomo, tunaweza funga tu ndoa. Yaani you get beaten by Tottenham. Acha na hiyo. Yaani in the world, Manu tulipeana hata kumshinda Shakila. Manu tulipeana hata kumshinda Shakila. When kids are going back to school like this on Monday, they'll be taught 1 to 10 the following way. 1 2 3 4 Man City Manu lakini Liverpool 8-9 Goja mimi nimefurahi tu juu Liverpool peligongwa sawa lakini mlifungwa na hakuna msalipewa red card. Nani hao? Sisi tulipewa red. Wewe unaanga football kwa calendar. Unasema Liverpool. Lakini Liverpool nao walipigwa 7 days of the week, just saba. Wako kubali tu. Nani the first team ever in Premier League history to be the champions na wakachapwa saba. By happen. So it was a guy from SA who said, "We should agree, how many goals should be scored because some people are killing the ball of the manager." Wanaribu bana. Seven.
Lafu mbona Mourinho wants to come back to Manchester United. Men kona eh awesome na nice but like I'm happy that we've bought Telles, bought Cavani. And this other young kid, Adam Traore, not Adama. Adama is the other big one who runs. Nyo si mnafaa kujua kwa kila mechi kuna mtu mwenye atashindwa. Wajua watu wa Chelsea wanapenda kuongea. Wewe watu wa Chelsea mnaongea mingi. This is your first win this season. Najua kuna mtu ameshinda. Is this your first win this season? Wee. At United, the United we stand. At United, I support Chelsea, the Blues. The Blues. Lakini kuna machungu. Lakini tuliona tu mabao ziliingia wapi? Hii pepo ilianza kitambo. Hii pepo ilianza ile game za Man City na Leicester. Wakapoa zao tano. Eh. Walking days. Ilianza na Barcelona wakipoa zao nani. Ikafollowiwa na Shak 04 wakipoa zao nani tena. Alafu ndo sasa Man City kapoa zao Bayern. Acha na hiyo. Kuna kaka team kalipigwa 22-0. But have you ever seen you guys composed after mechapo like the way you did? Ama ni juu Liverpool pia walichapo. At least tulinudulia. Because that was it, niliona dimposed. Tuliona hadi sisi tunapigwa sita. Kuna watu wanapewa saba tuko fit. Unajua Liverpool ndonga our biggest rival. Walipoambiwa relax. You guys were so composed until hadi mnapost I was like, hey. Water in a stream, be water my friend. Exactly. But in other news, Eliud Kipchoge, you're still our champion. Yes man. Yes. Like marathon huko ni Mlanda. Okay. Back home in Kenya. I'm 5'4". You're still the champion. Akidu wa Kenya ni wa. Sina tupeleo kimbia tu hizi route. Hadi nakeleo kwa lana kimbia na kwa Kenya. Unakimbia kutafuta story. Unakimbia kutafuta nga passport. Huko. Lakini pia wa Kenya mwache ni Kierere. Hata ajaza hata race. Musha piga poster ni chupa za gini sisha ndiko 59. 59. Hata ajakimbia bana. Relax. Uba zenga kwa tu sawa. Kuna mzee akishaanza no, but at least he's not in his youth anymore. Tulinibamba na kwa tulinibamba nikanichekesha nyingine. Tulinibamba at least alimaliza race. Exactly. True champion. Kitu kingine alisema ati masikio ili block. I'm still wondering your statement. Masikio ka block. Ati mwingine hapo comment section hapo ati ni ukweli. Masikio ki block kwa saga balance. Some wonder. How is this associated? Una kukimbia? Hapo nasikia kukimbia. Unaona? Ukiishi ono unajua nani ni wakale huko Nandi Hills so wherever Kipchoge comes from. Hiyo hizo ma altitude. So kuna baridi sana asubuhi. Unaona? So ziliziba masikio saiko. Alafu alifanya hivi nyingine kataka kukosa balance. Excuse nyingine. But he has a block. Alikosa kusikia kukimbia. Bali hapo anasikia kukimbia. Unaona? Well, the same way wao unakuwa na shida ya macho. Ndio maana hawezi ona ukilipa. Thank you guys for watching. It's always a pleasure being on Triple B TV. Yes. We'll see you guys next week on Wednesday, same time, same place. Yeah. Adios, coach. Peace out, my friend. By the way, our bright is very future. Very, very future. Our bright is very future. Yeah. In heaven there is no beer. That is why you are drinking here. And when you won't be.